Nimefurahi sana tena kwa sababu ya hili neno la Mungu ambalo amenipea bure. Nipeane bure kwa sababu hakuna kitu ambacho nimelipia, na sio kwa bidii yangu, sio kwa ujanja, sio kwa sababu nimeridi hili neno nikaweze kuja kuwaeleza, lakini ni kwa neno ambalo nimepewa bure. Hivyo ndivyo aliniambia kwamba aliponiita akaniambia ataongea ndani mwangu. Ndio maana hakuna gharama yoyote ambayo anawekea mtu, ila tu ni kukueleza wewe, kazi yako ni kusikia na kufuata yale ambayo unaelezwa. Gharama ya injili ni moja, kuamini na kutii sauti ya Mungu. Gharama zingine zote hizo zitakuwa ni fake. Tumekuwa tukichunguza kwa nini injili ya siku ya leo watu wengi wamepotoshwa. Kile ambacho kimefanya watu wengi kupotoshwa ni hiki. Cha kwanza tukapata kwamba watu hawako tayari kuchunguza kile ambacho wanaamini. Hapo ndipo nimeanza na kuzungumza. Yakobo anasema ya kwamba mkuwe watu wepesi wa kusikia, lakini mkuwe wapole wa kuongea na wapole wa kukasirika. Tena Mungu anatuambia kwamba katika Wathesalonike anatuambia kwamba na tukue watu wa kuchunguza kila roho, ili tukafanye mambo yote yaliyo ya ukweli. Tusikue tu watu wa kuamini kitu chochote kabla ya kuchunguza na kuamini ya kwamba hiki kitu ambacho ninafuata ni cha ukweli. Na anatupatia ratili ya kuchunguza mambo yote ni yeye mwenyewe. Ni Mungu ndiye atakayekuambia hiki kitu ambacho na kifuatilia ni kibaya, kupitia kwa yeye mwenyewe vile ataongea na wewe. So kitu ambacho kinapima ukweli sio serikali. Wazazi na marafiki na ndugu na watu wa dunia hii wenye hekima hawana ratili yoyote ya kupima ukweli, ila ni Mungu ndiye atakayekuhakikishia ya kwamba hiki kitu ambacho unafuata ndicho cha ukweli na ndicho unafaa kustahili kufuata. So tumekuwa tukiendelea tukapata kuchunguza ni nini kinafanya watu wanakosa kukuwa na imani na kupotoshwa katika injili. Tukapata kwamba hawachunguzi kile ambacho wanaamini, hawajaribu kuangalia ndani kile ambacho wanaelezwa. Na kwa sababu gani? Wanafuata ishara. Wengi wanafuata sifa za ulimwengu huu. Wakikuona uko na sifa za ulimwengu, unaweza kufanya ishara. Wakikuona kwamba uko katika dini na uko na masomo ya dini, watakufuata tu. Wakikuona kwamba wewe ni mtu ambao unashauriwa na wakuu na watawala wa hii dunia, watu ambao ni mashupavu chipukizi, wanapokuona nao wanasema fulani anatembea na rais, fulani anatembea na mfalme, fulani anatembea na waziri fulani. Wakikuona anatembea na watu kama hao, basi wanajua automatically uko katika njia iliyo sahihi, lakini hawaingii ndani kuchunguza ukweli. Sasa tukapata kwamba tena kuna jambo lingine ambalo sasa nataka kuzungumzia usiku wa leo. Jambo ambalo watumishi kuchukua nafasi ya Mungu pia ni jambo ambalo limefanya watu wamepotoshwa. Kwa sababu watumishi wengi wa siku ya leo hawafanyi Mungu kuwa nafasi ya kwanza. Ndiyo, ni watumishi, Mungu aliwaita. Wanasema Mungu aliita Musa, akasema Musa utakuwa Mungu wa wana wa Israeli. Sio shida. Hata Mungu anasema kwamba nendeni mkawahubirie, wakiwakataa msifadhaike, hawajawakataa nyinyi ila wamekataa mimi. Ndiyo, tunawakilisha Mungu, haina shida. Lakini sisi ni wanadamu. Ni Mungu tu ametupatia hiyo nafasi, atutumie kama vyombo vyake kulingana na vile anataka. Huo ndio ukweli. Lakini sasa siku ya leo watumishi wengi wamepotosha watu, watu wameanguka katika kukosa kuamini mambo ya Mungu. Kwa sababu gani? So watumishi wengi dunia mzima, wengi wao ndio wamekuwa Mungu wa watu. Kwa sababu gani? Watumishi wengi hawataki kufundisha mtu injili. Mungu anatutuma katika Mathayo, anatuambia nendeni duniani kote, fundisheni watu yale ambao mimi nimewafundisha. Unaona? Kazi kubwa ya injili ni kufundisha watu. Kuombea mtu, kutabiria mtu sio dhambi, lakini before mtabirie lazima uwe umemfundisha. Before uanze kufanya kitu chochote katika maisha ya mtu katika hii dunia, kile kitu ambacho kinaanza katika maisha ni kufundishwa.
Hata wakati ulitoka katika tumbo ya mama yako ulianza na kufundishwa kuongea, kukula, kuvaa. Lakini kanisa la siku ya leo halifundishi watu. Mtu anaamuka tu, anti yako ndiye anakoroga, anaamuka tu, majirani wako hawataki, mtu anaamuka tu, ninaona watu wa kwenyu, familia kwenyu inakupiga vita. Ati Mungu ameniambia. Sasa wapendwa, kama familia inanipiga vita, sasa Mungu huyu amesema suluhisho ni gani? Nafaa nifanye nini? Watu hawako tayari kuuliza maswali, kazi yao tu ni kuamini, twende. So watumishi wengi wamechukua nafasi ya Mungu, badala ya kuonesha watu Mungu, wameonesha watu wao ndio Mungu. Ndio utaona kila siku mtumishi anakuambia toa pesa nikuombee. Watumishi wanafanya mikutano mingi, wanaenda katika prayer center, wanaenda katika milima kwa mapango, wanapeleka huko watu wakisema kwamba wakati nilikupeleka kwa mlima ndio ulipata mtoto, wakati tulitoka kwa mlima nilikupeleka ndio ukapata mambo yako yakaenda sawa sawa. Watumishi wengi siku ya leo wanapoangalia katika mahubiri yao, katika utumishi wao, Mungu hatajwi. Kile kinatajwa ni wao wenyewe, kutaja familia zao, kutaja sifa zao, kutaja masomo yao, kutaja wale watu ambao wanatembea nao. Yaani watumishi wengi siku ya leo, sifa za dunia ndio kubwa katika injili yao. Kufundisha mtu awache wizi, mtu awache masengenyo, mtu awache vitina, mtu akuwe na roho ya kusamehe, mtu akuwe na roho ya kuvumilia, masengenyo, pombe, bangi, kutoa mimba, vitu mingi katika dunia ambayo tunafaa tufundishe watu, ulafi na uchoyo. Wagalatia inasema hivyo. Hiyo vitu havifundishwi. Tunafundishia watu ni ukora ili tupate pesa. Mungu ananionyesha kuna watu katika kazi yako wanakuroga, toa pesa ni kuombea ili vitu zako ziende sawa sawa. Wapendwa, hapo ndio shida imetokea. Watu ambao ni watumishi, kama hatutarudi katika akili, tujue kwamba sisi ni vyombo vya Mungu na Mungu anatutumia kulingana na utukufu wake vile anataka, lakini tujue kwamba sisi hatuko na nguvu ya kuumba. Hata kama Mungu ataongea ndani mwetu na ombe, Mungu atabakia kuwa Mungu kama yeye, lakini sisi tutabakia kuwa watumishi. Na tunafaa tuelekeze watu kwa Mungu, sio kuelekeza watu kwa kanisa. Ndio na siku ya leo kila mtumishi kuja kwa kanisa yangu. Mpendwa, sio kila mtu ambaye utakutana naye umhubirie injili aokoke ama amue kufuata Mungu atakuja kwa kanisa yako. Si haifanyiki hivyo. Haviendangi hivyo. Sio kila mtu ambaye utaongea naye mambo ya Mungu anafaa kuja kwa kanisa yako. Anafaa kuja kwa ushirika wako. Sio hivyo. So siku ya leo kila mtu mtumishi akienda mahali kuhubiri injili, kitu cha kwanza anapeana namba yake. Anasema mahali kanisa lake liko. Sio mbaya. Lakini sasa unasema hivi katika misingi gani? Kumbe unataka washirika wakufuate. Umeenda hapo kuhubiri, watu wameshangilia injili, watu wameona nguvu za Mungu, hata kama mtu amepona hapo kwa sababu ya video ulikuja hapo, umeenda hapo umepeana namba, so washirika wakufuate waanze kuambia washirika ile kanisa nyingine huyo mchungaji hana nguvu. Ukora. Watu wamekosa kuelekeza watu kwa Mungu, wameelekeza watu kwa wao wenyewe. Hapo ndio shida imetokea. Hawajafundisha watu. Ndio maana katika kanisa ushirati ni bado unaendelea, walevi bado wako pale, wizi uko pale, masengenyo, vitina, kila aina yote ya dhambi iko kanisani, kwa sababu watu watumishi ambao kazi tuliyoitwa na Mungu kufundisha watu dunia mzima, watubu, watu wakae katika utakatifu. Kazi rahisi tulipewa. Mtu alikuwa anang'ang'ana kwa shule na vitu vigumu. Hata sasa kuna watu mnang'ang'ana vitu vigumu ili mpate mshahara mkubwa. Injili ndio hii rahisi. Tumeambiwa Mungu anasema mwenyewe nitaongea ndani mwenu, sio wewe hauzumbuki. Mungu anakuambia nitakutuma enda dunia mzima, eleza watu watubu dhambi, wajue utakatifu. Mambo tu mawili, mambo yao itakuwa sawa sawa. Tumewacha hiyo, tunaanza kuambia watu milango zao zimefungwa kwa sababu ya makazi zao. Tumeanza kuambia watu hawaendelee kwa maisha kwa sababu ya familia yao, kwa sababu ya maadui. Tumefika mahali paka tunaanza kuambia watu hawawezi kusonga mbele hata kwa sababu kuna mtu amesimama mbele ya maisha yao anazuia maisha. Mtu kama hakukuzuia wewe kuzaliwa, mtu kama hakukuzuia wewe kuumbwa, sasa ni nani anakuja kukuzuia usipate kazi? Injili za wakora. Watumishi wengi tusiporudi katika akili kuanza kuelekeza watu kwa Mungu. Tuache mambo ya kuelekeza watu kwa sisi wenyewe, kwa kanisa, kuja kwa kanisa yetu. Ndio maana unasikia watu wengine huko nje hawahubiri mtu injili, chenye wanafanya wanaambia mtu kuja kwa kanisa yetu, pastor atakuombea, pastor atakutabiria, pastor atakufanyia hiki na hiki. Mtu anakuja kanisani kwa sababu ameambiwa vitu ambavyo ni vya mchungaji, Mungu hajatajwa. Wapendwa, lazima turudi katika akili. Mtumishi wote ambaye hataji Mungu,
Mtumishi yote ambaye anachukua nafasi ya Mungu, mtumishi yote ambaye kila kitu ni mtumishi. Kwa maisha yako hata mmekosana na Bwana, unakimbia kwa mtumishi. Kazi imeisha, mtumishi. Sijui majirani mmekosana, mtumishi. Mtumishi kila siku ni simu kupigiwa na washirika. Mara mama yangu amesema hivi, mara nyumbani kuna shida ya shamba, mara kusijui kwa kazi ni hivi. Kila kitu, hata kuna vitu wewe mwenyewe unafaa ufanye. Mtumishi amekosa kukufundisha ujue wewe mwenyewe kuomba, ujue kutegemea Mungu. Mtumishi amekosa kufundisha udumishe utakatifu, utembee katika njia ambayo Mungu anataka. Mtumishi amekosa kukufundisha kumjua Mungu ili Mungu atende mambo makubwa kwa maisha yako. Mtumishi amekosa kukufundisha kwamba kama uko na Mungu hauwezi kurogwa. Chenye anakufundisha ni majirani, Freemason, na wewe mwenyewe ndio umekuwa shetani. Kwa sababu hautaki mambo ya Mungu. Shetani ndiye akufikia kuroga, inamaanisha wewe pia umekubaliana naye, ndio maana kuna hizo nguvu za kukuroga. Lakini kama umeamini kwa Mungu, sasa Freemason ni nani? Sasa Illuminati ni nini? So kila siku tutashindia toka Freemason na Illuminati, wachawi na waganga. Kwa sababu hiyo ndio shida imetokea. Watumishi wengi hawajafundisha watu. Kila kitu kwa kanisa ni mtumishi. Kila kitu. Mtumishi asipokuwa kwa kanisa halitaendelea, mara vitu havitatembea kwa kanisa, kwa sababu huyu mtumishi amechukua nafasi yote ya Mungu. Amekosa kuwa mtumishi, sasa amekuwa Mungu. Na ako na mistari mingi za kuambia watu. Sasa kama yule ambaye kwa Tanzania pale, Zumaridi. Kwa sababu kweli kuna uganga ingine katika hii dunia. Lakini ilitabiriwa ya kwamba watajitokeza, watajiita kuwa Mungu. Hata hapa Kenya alikuweko Jehova Wanyonyi, mara Yesu Atongareni, mara Uganda, hata Nigeria wako. Sasa yeye nasikia Tanzania wanasema mapenzi ya Zumaridi yatendeke. Hawapatie nguvu. Kwa sababu gani? Ule mtu ni mtumishi, ni mwanadamu, lakini amekosa kuhubiria watu wamjue Mungu. Sasa amejifanya yeye ni Mungu. Hata mtu hawezi umba hata chura. Sifa zote za Mungu zimebaki kwa watumishi, kwa sababu kila kitu kwa kanisa ndio ufanye, lazima upitie kwa mtumishi. Mungu akikwambia tu wewe mwenyewe, hakuna mtu ataamini. Hata Mungu amekuongelesha kwa fulani, wewe fanya hivi, kila kitu umekimbia kwa mtumishi. Sasa mtumishi anaona wewe kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi. Amechukua hiyo nafasi ya Mungu. Sasa kwa maisha hauwezi endelea chochote bila mtumishi. Huo ndio ukora na huo ndio wizi katika maisha. So bila mtumishi kama hautaendelea, kuna shida. Watumishi wengi wamechukua mizigo zote wakajiwekea, kuonesha watu ya kwamba wamejitoa. Unaombea mtu ndoa, unaombea mtu kazi, unaombea mtu kupata watoto, unaombea mtu kila kitu, mashamba, kila kitu. Leta kuja kwa kanisa, naandika sijui nini, leta maombi hapa. Sasa watu 150 utafanya shughuli zote kwa hao watu. Fundisha watu bwana, sio watu wakuje bwana kila siku kwako ati pasa niombe. Yaani utawaombea mpaka lini? Utakapotoka katika hii dunia atakayekuwa anaombea. Hatufundishi watu kuwaombea. Tunafundisha watu wamjue Mungu, ajiombee wenyewe. Na hatufundishi watu wategemee wanadamu. Lazima nikuwekee mkono, lazima nikupake kitu, lazima nikupatie kitu fulani ndio kusaidie kama maisha. Na kukoje na mistari walisema tutawekea watu mkono, sio mbaya. Lakini sasa mtu akikuwa huko Indonesia na ako na shida na amepiga hapa simu, nitamweka mkono saa ngapi? Sasa umefungwa na akili ya mikono. Toka katika akili ya mkono, pia angalia upande mwingine. Wapendwa, injili haitakuja na kukorogwa na uganga na uchawi bwana. Hiyo haitakorogwa tukiwa hai. Tumekataa. Injili haitakorogwa tukiwa hai. Wale ambao mlikoroga injili, mkaingiza injili katika uganga na utapeli wenu, siku zenyu zimefika mwisho. Saa hii tunataka injili tunapohubiriwa tuelezwe. Injili ni shule. Mungu mwenyewe amesema nendeni duniani fundisheni watu. Wewe unafundisha watu? Unafundisha watu nini? Kila siku tu kuamka ni unabii. Unaamka kidogo ninaona kuna kitu kwa mlango yako umeweka. Unaamka tu kidogo ninaona kuna uchawi, watoto wako walipewa ndio maana kwa shule hawapiti. Wapendwa, yani ibada zimebeba tu shetani pekee ndiye anatajwa. Yesu mwenyewe hatajwi. So ibada mzima yote ni shetani, kuanzia asubuhi shetani, ngoa shetani, roho ya chura, roho ya nyoka. Wapendwa, yani huyu Yesu kazi yake ni gani? Shetani ndiye amekuwa Mungu wetu, sasa tunaabudu, tunataja katika ibada yetu kila wakati. Na shetani unafaa kujua ni wewe kukataa sauti ya Mungu. Wewe kukua muasi, wewe ndio shetani mwenyewe. Mtu asifikirie kwamba kuna kitu kingine. Ushetani ni mtu kukataa sauti ya Mungu, kukataa yale ambayo umefundisha ya ukweli na kutaka yako. Huo ndio ushetani. Wewe mwenyewe ndio shetani. So kila siku ni kulaumu watu.
Wewe mwenyewe mahali unakosea hautaki urekebishwe. Makosa yote umewekea shosho yako nyumbani ndiye anakuroka, maanti zako umekosana na watu wa familia. Hao ndio wanakuwa watu ambao hawakukuumba, watu ambao hawakukusaidia. Wewe hawakusaidia hata Mungu hakuna kitu alifanya kwa maisha yako upatikane katika hii dunia. So umefika hapa ndio umewaekea mizigo kwa sababu ya injili ya upotofu. Wapendwa, kitu kikubwa ambacho kimefanya watumishi wengi kuanguka kuchukua nafasi ya Mungu, kitu kingine kufanya watu wakose kumwamini Mungu na watu wote katika dunia kuamini wanadamu. Wamechukua sehemu yote. So mtumishi ndio kila kitu katika maisha ya mtu. Ndio unaona hata katika kanisa mtu ameoleka ako katika ndoa lakini kila kitu hawezi fanya, kila kitu anaenda kumtumishi na nafanya ni mtumishi nafanya nini mtumishi. Sasa wacha niwaulize swali moja. Huyo mtumishi mwenye unaendanga siku ya Sunday ama siku ya weekdays kumuuliza kila kitu, huyo mtumishi unakaanga naye muda ngapi kuliko bwana yako na watoto wako? Mtumishi anapatikana kwa masaa machache kwa maisha yako. Masaa mengi uko na Mungu, uko na familia yako. Lakini umechukua, ukipata mtumishi hata hautaki out, siku ya Sunday unapata kuna ibada one on one. Hata mtumishi aweze patana na watu wakampatie mawaida. Mtumishi hawezi kaa na watu wakamfundishe kitu kwa sababu amezingirwa na kundi la majambazi. Niambie ndoa yangu, niambie kwa kazi yangu, niambie. Sasa wapendwa, tuelekeze watu hivyo. So nataka nimalizie nikisema hivi. Mtumishi yote ambaye hakufundishi utakatifu, hakufundishi kujua dhambi na kujitenga nayo, huyo mtumishi ni mkora na hakuitwa. Kwa sababu wote walioitwa, Mungu mwenyewe anasema vizuri katika Mathayo, nendeni duniani kote, nitaongea ndani mwenu, nikifanya nini? Nitawafundisha watu yale ambao mimi mwenyewe nimeongea ndani mwenu. Mimi nitakuwa nikiwafundisha kila ambacho mimi mwenyewe niliongea ndani mwenu, nikawafundisha nyinyi. Siku ya leo tunafundisha watu. Kufundisha kumekosekana. Mtu anaenda kwa shule anakaa miezi 3, miaka 2, huyo mtu amehitimu. Lakini kwa kanisa miaka 5 yule mtu ni bure. Ni kama mkebe tu kwa pale. Hakuna kitu anajua, kazi yake tu ni kuhesabu watoto wa pastor. Nani katika hii kanisa ni matajiri, amekuja kutafuta kazi kwa kanisa, amekuja kutafuta bibi kwa kanisa, amekuja kutafuta bwana, amekuja kutafuta pesa na vyakula na misaada ya kumsaidia. Lakini hayuko tayari kutafuta Mungu. So namalizia nikisema hivyo. Mtumishi yote ambaye hata kufundisha injili, kama ni fungu la 10, akueleza fungu la 10 ni nini, fungu la 10 nafaa kutolewa aje, mtumishi ambaye hata kueleza usherati ni nini na vitu zote za usherati, hasara za usherati, mtumishi ambaye hata kufafanulia kitu ambacho anafundisha, kazi yake tu ni kuamuka, walevi wacheni pombe, na hafafanui ulevi ni nini, madhara ya pombe ni nini, na vile mtu anafaa kutoka kwa pombe. Ukisema ulevi, walevi wataingia jehanamu, sio mbaya, lakini waeleze hasara ya pombe, madhara yake waeleze, alafu na wapatie suluhisho vile watatoka katika hiyo pombe. Hiyo ndio kufundisha bwana. Mungu awabariki kwa kusikia hiyo ujumbe.